Ni vizuri sana watu kutumia muda kujenga taifa badala kutumia muda kueneza siasa za kupendelea huyu, kupendelea yule. Miwa, Kimani Wangojiri, tunakupenda, tunakuheshimu, lakini mazungumzo yako yametuudhi roho. Tunakuambia wazi kabisa. Na sisi hatukukutuma, na hakuna mahali mimi kama chairman wa Moro Gema community niliwahi kukaa na wewe siku moja nikakwambia watu wangu ama wale watu tuko nao pamoja wamesema ya kwamba uende uwawakilishe Sugoi na wamekutuma. Vile vile kura zao usitumie, wewe uko na kura moja peke yake. Hata ya wafasi yako hujui kama watakuwa pamoja na wewe ikifika 2022. Kwa hivyo tunakuomba tafadhali enda kwa yale mambo ulitumwa na watu walio kuchagua. Jamii ya Gema wale walisema milioni mbili, hata ukienda Kajiado mahali ulitaja nafikiri saa hii sio hata watu kumi watakutambua, isipokuwa wanasiasa kama wewe. Raia hawa wengine wataambia huyu ndio Kimani Wangojiri, watauliza na ndio huyu kweli? Maanake hawakujui. Kwa hivyo tafadhali, safari ya huko ni nzuri, ulikuwa umeenda kama ni kikombe cha chai na ulikunywa, tafadhali usiseme ni Gema ulikunywa. Hamukunywa na Gema, ulikunywa peke yako. Asante.